sisi bwana shemeju, mage. Mage ndo mambo yako. Sasa dawa yenu yuko jikoni. Ngoja. Dawa yenu mimi nachemsha. Mimi unijui mimi nitakontoa mji, mimi ndo kichanua kichanuo. Na bwana wako umetaka niokomeshe leo. Dawa yangu mtaijua. Dawa yako sasa nikwambie, nenda kumwambia bwana Gegedu. Mimi na wewe tumenyonya titi moja la mamangu. Nisikize. Kama swala lako la maskari mimi sitaki maskari hapa. Hapa tena kuna maskari. Nini? Kuna vitu vizuri. Rudi. Kaa pale pale. Tena nataka nikupe uzuri na vua na shati. Kuna jipya? Kuna jipya ndugu. Vikoba vinamuko. Mke wako. Nani? Mke wako. Kafanya nini? Nimemkuta ile chocho ya pale kwa mama Mariwa na bwana Chemba. Mama yangu wewe. Chemba unamjua mimi? Huyo huyo, wewe usisema mke wako na mwamini. Sio maogoto. Unamwamini kama Biblia. Mama yangu wewe. Hebu nani? Kichano kuwa serious na usio kaniaibii ukanigombea. Mimi niko serious na ndo maana nikapewa hata wasibu kwenye msikiti. Acha. Chemba huyu huyu au Chemba yupi? Yule yule bwana Chemba. Afujue hivyo kasa. Mama. Azgoja. Wamekaa. Naona kwa macho yangu. Kodo kodo. Baba umbe wako una vitamini au uongo? Umbe wako. Una vitamini A, sio B tena. Nisubiri nachukua panga, nisubiri. Chukua twende. Sema lazima moto bwana nimesumbua ndugu yangu. Mimi naondoka bwana. Atoa. I don't want peace. I want problems always. Ah, Lodi, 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 Lodi. Kichano yuko wapi? Kichano yuko wapi hapa? Kichano yuko wapi? Ameondoka. Nipe taarifa zako kamili zinazojitosheleza. Ulikuwa wapi? Nilikuwa hapo nyuma. Nyuma ulikuwa na nani? Ulikuwa na nani? Niambie, nakupiga sasa hivi. Na sio kupiga, nakukata na kisu. Ulikuwa na nani? Mimi nilikuwa mtu nimesimama hapo. Nimepata taarifa na kichanuo. Wewe naomba niambie ukweli wako wote. Ulikuwa na nani? Niambie ukweli wako wote. Kichanuo kautoka hapa kanipa feedback yote. Ulikuwa uko na mchepuko anaitwa Chemba. Chemba. Mtu wangu muongo huyo. Mimi nilikuwa tu hapo nyuma. Ulikuwa na Chemba chia wa msikiti. Unakula makoto. Unakula makoto? Unakula makoto wa msikiti. Wewe. Nimepata taarifa zako sasa hivi hapa. Mpigie huyo shehe aje hapa niambie. Watu unachepuka mimi msikupi. Sikia mmeongoja nikupigie nilokuwa naye. Tamaa hizo zitakufonza. Unapata makuta wa msikitini. Nitakupiga. Nilokuwa naye. Mpigie. Mpuzi nini wewe? Uliziki ndani mimi nakupa kila kitu. Unaanza kuchepuka waziwazi. Hello. Mpigie oshe Chemba aje hapa. Hello. Na niambie ukweli wake wote. Mume wako anakuita hapa nyumbani njoo mara moja. Mpigie. Mpuzi mkubwa. Unataarifa yeye mwambie aje hapa nyumbani hapa niambie kila kitu kinachoendelea. Sawa. Nini? Huyo hapo umempiga mama. Wewe baba vipi? Ha? Ndio. Wewe baba umefikaje saa ngapi hapo? Yes, ndio. Kile. Mimi nangu nenda si uko na mwito wewe hapo. Mimi nimekuja saa ngapi wewe? Ongea naye wewe hapo. Naongeaje na bwana? Bwana kuniacha na ongea naye huko bwana. Kamo marhaba. Naam. Amesi jamaa. Unafanya kazi gani? Mimi. Eh. Nipo tu. Potea. Asante. Uko na mke wangu? Potea. Yaho.
na watu kama hao. Ah, nimesubiri. Yeah! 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 Yeah